Sasa tunakwenda kaunti 035 huko Kericho, ambapo polisi katika kaunti hiyo wamewakamata majambazi sugu wawili ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya wananchi katika sehemu hiyo. Mmoja wa washukiwa hao ni fundi cherehani ambaye aliachiliwa kutoka gerezani baada ya kuhudumu kifungo cha miaka 28. Ona gai peke yake. Bus barabara anarudi, anaenda tukangina ananunua sigara, ana rafiki. Sisi tulishangaa mshukiwa mkubwa wako hapa. Tukashangaa na mwenye alipea nyumba ni nani? Kama alikuwa ana duka, anashona nguo kwake na watu wa nyuma kumi wanasema wanamjua. We have two other persons of interest. But the one we arrested at Oliade Junction is our prime suspect as at now.